Nashukuru sasa hivi. Zamani ilikuwa nikitoka hapa saa 12 mpaka saa 4 ndo naingia ndani. Nikiingia ndani hata sijielewi, nishachoka. Nikianza kutafuta huo uji nikiukoroga nkinywa akili yote ifanye kazi. Lakini kwa sasa hivi nashukuru maji ninayo, nikitoka pale na kinga narudi ndani. Nashukuru sasa hivi nina mapumziko mazuri, muda nao wa kupumzika, na nikiamka alfajiri nashughulika, na watoto wakitoka wakienda shule na mimi nashughulika, nasupasupa makapu yangu, nishajitia maji yangu, nishateka, nimejitia maji, nakaa pale nasupasupa makapu yangu. Akija mtajiri wangu nauza, napata ugali, napata chai, nashukuru alhamdulillahi.